katika azimio ndani ya ODM. Na tukitaka wa Kenya, kama tunataka nchi yetu sasa ipate mwelekeo mzuri, mwenye anaweza tupeleka huko mbele ni baba. Baba Raila Amolo Odinga. Kwa sababu sisi tumetembea na baba miaka mingi, tumemuona yale mambo amepikania, amesimamia kila kitu, amesimamia kitu mzuri katika nchi hii. Ile mafanikio tuko nayo saa hii, multi-party, a new constitution, mambo mingi, all the reforms and changes in this country, he was on the front line. And now we must trust him to lead us. We must provide. We must now be ready to say, wacha mzee sasa achukue kiti, atuonyeshe njia, na sisi tutafuata nyuma yake. Hapo mbele ikiwa sawa, hata yeye akiondoka sisi tukiingia tutakuwa sawa sawa, si ndio? Lakini hatuwezi entrust our country kwa watu ambao kiangalia nia yao haieleweki. Tunajua sisi tuko safe in the hands of baba. Azimio la umoja, azimio la umoja, baba, nasema baba, msema the fifth, baba, the fifth. Asandeni sana. That's pia tuko na my colleague governor ambaye najua ako karibu sana na nyinyi watu wa South Rift, hata kuliko sisi wale tuko kule North Rift.